So let us now repeat this prayer. Hebu sasa turudie ombi hili. Say, Mighty Lord Jesus. Mighty Lord Jesus. Sema Bwana Yesu Mkuu. I repent today, Jesus. I repent today, Jesus. Ninatubu leo Yesu. And I ask you, my Lord Jesus. Na ninakuuliza Bwana wangu Yesu. To come into my heart. Uje moyoni mwangu. And set me free. Na uniweke huru. From sin. Kutoka kwa dhambi. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu Mkuu. Please enter my heart. Tafadhali ingia moyoni mwangu. And establish your life in my heart. Na uimarishe nuru yangu maishani mwangu. Nuru yako. Na uimarishe nuru ya maisha yako maishani mwangu. Na uimarishe maisha yangu, maisha yako moyoni mwangu. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu Mkuu. Establish the Holy Spirit. Imarisha Roho Mtakatifu. Inside my heart. Ndani ya moyo wangu. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu Mkuu. I know that finally you must win. Ninajua ya kwamba hatimaye lazima ushinde. And so I openly choose you, Jesus. Na hivyo ninakuchagua hadharani Yesu. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu Mkuu. Now I know the gravity of rejecting repentance. Sasa ninajua uzito wa kukataa toba. And today I choose to repent. Na leo nachagua kutubu. Of all sin. Kutoka kwa dhambi zote. And take you, my Lord. Na kukuchukua wewe Bwana wangu. As my Lord and Savior. Kama Bwana wangu na Mwokozi wangu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I am born again. Thank you. Asante.